he thought maybe she could be an agent of SWAT police. Alijua labda maybe akasichana ni ka agent ka SWAT police. Kwa hiyo I should be nini careful. Lakini mwisho siku ndo kakaja kuwa hii ndo inakuja kitu inaitwa situational irony. Kwamba we expect kwamba atamchukia milele but at the same time they become lovers. Yes, kwa kwamba another person huyo nilikuwa ni mdada wa kwanza nilikuwa anamjua kwa sight. But anakwambia the another man was called O'Brien, a member of the inner party. Huyo ndo alikuwa balao sasa. Sasa huyo alikuwa sasa bora huyu. Kuna huyo alikuwa na mdada alikuwa anamdhania vibaya. Lakini jamaa alikuwa anamdhania vizuri. Kumbe ndio contrary kabisa, hili ndio shetani. Anakwambia hii ni page number this was page number 8. Why the man has a charming appearance. The man has a charming what? Appearance. Manaki mshitaji yukwa na ule sura ya kicheshi. Najua kuna mika na kuchekea chekea tu. Sikama Magufuli ya vyokwa na ndio, anapita kumtumbua mtu. Yani kama vya ataki, anatabasamu hivyo lakindo anakuna nivu. Kwa hiyo O'Brien alikuwa hivyo. Alikuwa mzee fulani na miwani yake. Sawa, eh? Yes. Ndiyo. Limeanza kutukatiji, eh?